Ndugu wanachama, washabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Simba, ningependa kwa masikitiko nitangaze rasmi kwamba klabu ya Simba na kocha wetu msaidizi Rambo na Masoud Juma tumesitisha mkataba wetu kiungwana wa yeye kuendelea kwa kocha wa Simba. Tumefanya hivi kwa kuangalia maslahi ya pande zote mbili, yani Simba Sports Club na coach Irambona. Kimsingi, Irambona amefikiana na sisi, tumeafikiana kiungwana kama nilivyosema, na maisha yatasonga mbele inshallah. Sisi kama Simba tunamtakia kila la heri kocha wetu Irambona. Walinipa opportunity ya kufika Simba. Sikuwa najua kama nitafika Simba, lakini leo Mungu amenijalia nimefika Simba. Watu wengine wa kushukuru nafikiri ni wanachama wa Simba, bila kusahau watu wangu zaidi, washabiki wangu, nawapenda sana mnajua. Lakini kwa kazi vile iko inaendeka vizuri, lakini first nimefikia, nafikiria kila jambo lina mwanzo na lina mwisho. Na tumefikia makubaliano ya klabu na mimi juu ya maslahi mazuri ya Simba kwenye ligi na kwenye mashindano yangu. Nafikiria kina lenye mwanzo lina mwisho. Leo imefikia mwisho, lakini sio mwisho, lakini ipo siku kwa nguvu za Musa nyingine mtaniona tena. Lakini kwa ufupi, nafikiria na kuwatakia kila la heri. Kuna mashindano mengi, Simba inastahili kubeba, yaani kufika mbali zaidi. Nawaombea kila kitu. Kwa niaba ya klabu, sisi tunamshukuru sana kwa huduma zake. Tumekaa naye vizuri, ametusaidia sana, tumefanya naye kazi kwa karibu. Kwa sisi ambao tumefanya naye kazi kwa karibu, tunafahamu uwezo wake, ni mwalimu mzuri. Lakini kama unafahamu, kila jambo lina mwisho wake. Sisi kwa faida ya klabu yetu tumefikia makubaliano kwa faida ya pande zote mbili kuvunja mkataba huu ili tuweze kuendelea. Sisi tumemfungulia mlango Masoud kwa roho safi, na tuseme kwamba huenda hii ikawa ndio bahati yake huko mbele ya safari, kwa sababu sisi tunaamini ni mwalimu mzuri na tunaamini atapata klabu nyingine kubwa zaidi. Na Mungu akipenda, Masoud anaweza kurudi Tanzania kufundisha klabu yetu. Wanachama na wapenzi, tunaomba watulie.